Ikiwa hivi sasa taifa sima linatazama mavutano ya futa ni kufute mwenye nguvu mbishe baina ya chombo cha maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara upinzani Raila Odinga na lile lingine la punguza msiko, huku kila moja likisema kwamba lazima katiba ikarabatiwe. Baadhi ya viongozi washatoa maono yao kuhusiana na jambo hili la kukarabati katiba. Gladys Bosiolei ambaye ni mmoja wapo wa viongozi wa Bonde la Ufa kimsuta fikali chama cha Tatu Alliance na kusema kuwa inafaa waelewe kuwa mama si msiko, na kama ni msiko basi ole wao. Lakini swali ni je, raia mwananchi wa Jamhuri ya Kenya na lipi la kusema kuhusiana na jambo hili la kukarabati katiba? Leo nimebuliliza hadi kijiji cha Jebinyinyi iliyoko katika eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, ili nijue hisia za Wakenya kuhusiana na jambo hili la kufanyiwa marekebisho kwa katiba. Unasemaje kuhusiana na jambo hili la kukarabatiwa kwa constitution? Hii constitution hapana chwa. Tunaomba serikali kuja saidie atueleze hii maana yake. The constitution is generally good and progressive, but it has certain small gaps that needs to be improved to make it ideal for Kenya and to eliminate duplication of public service roles. Katiba yenye iko sawa, haina haja ibadilishwe. Hizo ndizo hisia za baadhi ya Wakenya wakikubali katiba ifanyiwe marekebisho, huku wengine wakikataa katakata. Kutoka kijiji cha Jebinyinyi iliyoko katika eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, langu china Kibarar Shadrach.